Na mtazamaji ujambo na karibu kwenye kituo chako nambari moja cha Sam TV cha matukio ya hivi punde. Straight out tuweze kuangazia yale ambayo yameweza kutokea. Ni kwamba kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kukosoa hatua ya Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais pamoja naye Rais William Samoei Ruto ya kuweza kutangaza kwamba mazishi yake mama Mukami Kimathi ambaye aliweza kuaga mwezi wa tatu kwamba yalikuwa ya kitaifa bila ya kuweza kutekeleza vigezo ambavyo vinahitajika kuweza kuyafanya kuwa ya kitaifa. Bwana Raila Odinga akizungumza kipindi ambapo aliweza kufika kwenye mazishi ya kuweza kumuaga mama Mukami Kimathi ambaye alikuwa ni mke wake mpiganaji mashuhuri wa Mau Mau Bwana Dedan Kimathi, aliweza kusema kwamba serikali kipindi ambapo iliweza kutangaza kwamba mazishi hayo yataweza kuwa ya kitaifa ama yataweza kusimamiwa na serikali, ingepaswa kuweza kutangaza kote nchini kwamba bendera ziweze kuwekwa nusu mringoti ndiposa yaweze kuwa ya kitaifa. Pia Bwana Raila Odinga aliweza kukosoa hatua ya serikali kuenda kinyume na matakwa yake mama Mukami Kimathi ambaye aliweza kusema kwamba alikuwa anahitaji kwamba kipindi ambapo angefariki mwili wa mumewe ambaye ni Dedan Kimathi uweze kufukuliwa kutoka upande wa Kamiti Prison uweze kuzikwa kando yake. Hata hivyo, Raila Odinga aliweza kuomba serikali kuweza kujukumika na kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kufukua mwili wake Dedan Kimathi na kuweza kuuzika kwenye mazishi ya kitaifa jinsi ambavyo mama Mukami Kimathi aliweza kuagiza. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi.